Karibisha kwa makofi, amefanya jambo la maana. Tutaanza kirasmi na maombi. Karibu bwana pastor. Wapendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndugu zetu na dada zetu wa Islam, salamu aleiko. Aleikum salam. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mheshimiwa. Asante ya kwamba Mungu ameweza kuhifadhi, ameweza kufika mahali hapa. Nanyi wote ambao mmefika hapa namshukuru Mungu. Ah, sio kwamba ninahubiri bali ningependa kutoa neno tu la kuhimizana ya kwamba utaangalia katika kitabu cha Wafilipi 2 kuanzia 3 hadi 4 alafu baadaye tutasoma kitabu cha Wakolosai 3:9. Biblia inasema hivi. I'm reading from the book of Philippians, chapter 2, verse 2 to verse 4. Fulfill my joy by being like-minded, having the same love, being of one accord, of one mind. Let nothing be done through selfish ambition or conceit, but in lowliness of mind, let each esteem others better than himself. Let each of you look out not only for his own interest, but also for the interest of others. Bwana bariki andiko. Neno linaongea juu ya upendo, ya kwamba mnapofanya jambo lolote, mkaweze kufanya kwa upendo. Mkachukuliane vitu kwa undugu, na kila mtu amtazame mwenzake kwa muhimu kuliko nafsi yake. Bwana asifiwe. Tunapopendana, Kristo alileta upendo, Mungu akaleta upendo ili kwamba kupitia kwa huo upendo unafunika hata dhambi sote. Upendo unafunika makosa yote. Bwana asifiwe. Ni kupitia kwa huo upendo ambapo mnaona mheshimiwa ametuleta hapa, tumeweza kukaa hapa kwa ajili ya vipaji vyote ambavyo ametuletea. Ni kwa ajili ametupenda ndipo akaweza kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na unaposoma katika kitabu cha Wakolosai 3:9 itasema ya kwamba msiambiane uongo. Just a short aside. Bwana Yesu asifiwe. Msiambiane uongo. Maana yake uongo unafunga njia. Na Yohana akasema 8:32 that for you shall know the truth and the truth shall set you free, and you will be free indeed. So mmejua ukweli? So mmejua ukweli? Yesu akaponya watu 10. Na wale watu 10 Wayahudi walikuwa 9. Ambao walikuwa ni wa ukoo wa Yesu. Alafu Msamaria akawa mmoja. Na bila aliwaponya walienda kabisa. Ile tu Msamaria mmoja ndiye alirudi nyuma akasema ya kwamba asante. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi kwenu ambao watarudi 2017 na waseme asante? Ni wangapi kwenu? Bwana Yesu asifiwe. Ukisaidiwa nawe rudi useme asante. Ooh.
waweze kuonekana. Visingizi vya mwovu shetani navikemea katika jina la Yesu Kristo, navikaweze kushindwa. Mungu Baba, najua kwamba hakika uko pamoja nasi. Kwa hivyo ukausimamia huu mkutano, tuanze na wewe na tukamalize na wewe. Nani katika jina la Yesu Kristo naomba na atakuamini. Pekea Yesu makofi. Napigia pastor makofi pia. Nafikiri uwepo wa Bwana uko kati yetu. Ndivyo. Yes. Hata ule alikuwa aende kanisa na amefika hapa amepata kunyweshwa. Ndivyo. Yes. Yeah, asante. Tukiendelea hivyo, nafikiri mimi ni kumaelezea kwamba umekaribishwa hapa na mjisikie Mungu nyumbani. Hii ni ofisi yenu, wakati wowote umekaribishwa. Tuko na chair lady wa CDF kwa hapa, apate pia kutusalamia na pia kutukaribisha nyumbani. Tumkaribisha kwa makofi. Asante. Mama hi. Hi. Mama hi. Hi. My boys je. My boys je. Waimbaji. Mama hi. Wenzangu hi. Hii ni siku njema ambayo Bwana ametenda, si ndivyo? Mimi nataka kuwashukuru kwa kujitokeza kwenu. Hiyo inamaanisha tuko pamoja, si ndio? Yeah. Hatuko hapa tujengane, na tufanye nini? Tumeremete. Ama? Yeah. Kwa hivyo hatuko hapa kusema uongo vile pastor amesema, si ndio? Yeah. So mimi nataka kuwakaribisha na nataka kuwashukuru kwa huo moyo ambao mko nao, kwa maana ni moyo wa nani? Wa baba yetu, ambao pia ni moyo wa nani? Wa mama, si ndio? Mjisikie nyumbani. Na nitawaambia tu kitu moja, wacha tupendane. Tuache siasa. Tufanye kazi, wakati wa siasa ikifika tufanye nini? Tupige siasa. Kwa sababu hakuna mtu amewekwa mahali permanent, si ndio? Kwa hivyo itafika na wananyinyi ndio wenye mko na